Babula, de una semana. No, es que va a suelto cambio, bebé. Quiero tu ameruca. Acha nikupenda wae kitu. Amuka asubuhi, choma kishada. Oh God, bless this tea before we take it. Remember those who don't have. Kosi kosi na ambo. Ni kama. Wacha nikuje. Panties zangu nataka kufanyia. Sasa nikivalisha na Prince atavalisha. Shika baba hiyo. Mama Prince, acha nichangamke huko nje kidogo, si ndio utafute kitu watu watakula kweli? Haya sasa. When you're here, we got chemistry. I'm going to go. Remember.